Amen. Bascarbunia tomogu. Bascarbunia tomogu. Ibadetu sicuero. Sicuia. Dani sicuia alhamis. Tareshneti samozo kumnambili. Saa tatu na nusu usiku. Tunamkimbilia Mungu wetu. Tunamshukuru kwa wema na fadhila zake usiku wa leo. Tunamshukuru Mungu kwa huruma zake alizotendea mwaka mzima wa 2016. Tumebakiza siku chache kufungia 2017. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru, kila sababu ya kumshukuru kwa huruma yake na wema wake. Tunaye Askofu Frank Andrea Wisongo siku wa leo. Atatupatia ujumbe wa Mungu. Karibuni sana tupo. Askofu, karibu. Asante sana. Nashukuru sana David, na niwashukuru wote ambao tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Basi niingie kwenye maombi moja kwa moja ya kuanza kujifunza neno la Mungu, na naamini baraka za Mungu zitakuwa juu yako, zitakuwa na juu ya kila mmoja. Na niseme tu Mungu amekusudia siku ya leo ambayo ndio Alhamisi yetu ya mwisho ya mwaka huu, tuweze kuwa pamoja kuweza kubarikiwa tena na neno la Mungu. Basi niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako inayozidi kuwa kubwa. Nasema asante Baba kwa sababu ya upendo wako. Asante Mungu kwa ajili ya mtoto wako yule ambaye tumeendelea kuwa naye mwaka mzima 2016. Ameendelea kujifunza na kubarikiwa na neno lako. Sote kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kijana, mtoto, binti, mzee, na kila mtu yeyote ambaye Bwana umeendelea kufanyika baraka kwake pamoja nami. Umetufundisha Mungu, umetulisha kwa chakula chako cha mbinguni ambalo ni neno la Mungu. Umetufungua, umetuponya kwa neno hilo. Umeageuza maisha yetu, umegeuza hatima zetu, umetutia moyo tulipovunjika moyo. Jina lako litukuzwe Mfalme. Asante Roho Mtakatifu kwa kuendelea kunitumia. Ninakushukuru na ninajikabidhi katika mapenzi yako. Najikabidhi katika neema yako. Uzidi kunitumia kama chombo chako. Na uzidi kuyanena yaliyo yako, ili watoto wako waweze kufunguliwa kupitia kinywa changu. Nakushukuru Bwana kwa sababu uko pamoja nami, uko pamoja nasi. Jina lako litukuzwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Basi karibuni sana watu wa Mungu. Ni Alhamisi yetu sasa ya mwisho ya mwaka 2016. Ambayo Mungu amekusudia tujifunze leo na tuendelee kubarikiwa. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu angependa tujifunze leo, ambalo ni jambo tunamwamini Mungu kwa ajili ya maisha yetu kadri tunapoendelea kuvuka mwaka. Somo langu leo litaitwa Agano la ukomo wa mateso. Agano la ukomo wa mateso. Agano la ukomo wa mateso. Kama tulivyojifunza kwenye maisha, kwa habari ya neno la Mungu na kwenye maisha ya wanadamu, kila mwanadamu kuna sehemu fulani ya maisha yake ambayo anapitia mateso. Kuna sehemu fulani ya maisha yake ambayo anapitia mateso na majaribu fulani.
na kwa kadri ambavyo sasa watu wanapitia mateso mbalimbali, kuna wakati unafikia Mungu anaamua kufanya na watu wake agano ambalo litakuwa ni agano la ukomo wa mateso kwenye maisha ya watu wa Mungu. Kwa hiyo vizuri kujua iko siri ambayo inafikiaga hatua Mungu anaweka agano la ukomo wa mateso ili kuzuia mtu kuendelea kukaa kwenye mateso na kujivita muda mrefu. Na naongelea kwa habari ya mwaka huu ambao ni maombi yangu ya imani kwamba Mungu akaweke ukomo wa mateso yale yote ambayo umekubaliana nayo, yale yote ambayo umepitia, yale yote ambayo yametaabisha maisha yako mwaka huu. Mungu akusaidie, Mungu akuweke agano la ukomo wa mateso. Hautalia tena kilio ulicholia, hautalia, hautaomboleza tena maombolezo uliomboleza mwaka huu. Hautaomboleza, hautateseka tena mateso ambayo umeyapitia mwaka huu. Hayo ndiyo maombi yangu kwa ajili ya mwaka ujao. Lakini siri kubwa, huwa kuna ukomo wa mateso ambao Mungu anaufanya. Huwa kuna namna ya ukomo wa mateso Mungu anaamua kufanya ili kusudi watoto wake uweze kufikia hatua fulani ya maisha. Kwa kuna agano huwa analiweka. Tutasoma andiko letu kitabu cha Nahumu. Nahumu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Nahumu sura ya kwanza na mstari wa 9. Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Maanake tunapojifunza leo, nataka uwe na imani, imani yako ilenge kwamba mateso uliopitia mwaka huu yasinuke tena mwaka ujao. Hayatainuka mara ya pili. Mapito uliopitia, aina ya maisha uliopitia kwenye mateso, weka msimamo ndani ya moyo wako, hayatainuka tena kwa mara ya pili. Kumbe kutokuinuka kwa mateso kwa mara ya pili ni mpango wa Mungu. Kutokuinuka kwa mateso kwa mara ya pili ni mpango wa Mungu. Watu wengine kutokujua siri hii kunamfanya mtu anadumu ndani ya mateso mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Anakaa ndani ya matatizo fulani fulani mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Na kuna watu wanaoshuhudia namna hiyo, kwamba hakuna mwaka uliwahi kuwa na furaha, hakuna mwezi uliwahi kuwa na raha, hakuna majira aliyowahi kutokea ukawa na amani. Unasema tu, maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuwa na raha, sijawahi kuwa na amani. Lakini tuna haki yetu kwa Mungu wetu ambaye ni baba yetu, kwamba Mungu anaweka agano la ukomo wa mateso. Unapoteseka sana muda mrefu, inafikia hatua Mungu anaweka agano la ukomo wa mateso. Kama tulivyosoma kwenye Nahumu hiyo, Mungu anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atavikomesha vita, mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili. Kumbe Mungu anaweza kuzuia mateso yasinuke tena kwa mara ya pili. Hayatainuka tena kwa mwaka ujao. Hatainuka tena kwenye ndoa yako kwa mara ya pili.
hata inuka tena kwenye familia yako kwa mara ya pili. Yasinuke tena mateso ya kila aina unayojua kwenye maisha yako. Weka msimamo, weka imani ndani ya moyo wako kwamba Mungu, haya ndio maombi yangu ya mwisho wa mwaka. Mateso yasinuke tena kwa mara ya pili. Na Mungu amekuwa na kanuni ya kuweka agano na watu la kutokurudia mateso waliopitia, kutokurudi kwenye yale mapito, kutokurudi kwenye yale mateso. Amekuwa na utamaduni huo na huo, ili kusudi ifikie hatua atoe watu ndani ya majaribu. Biblia inasema Mungu akikujaribu muda mrefu, anaweka na mlango wa kutokea, anafanya na mlango wa kutokea wa kutoka ndani ya hilo jaribu. Watu wengine wanafanya, mtu anakuwa ndani ya vifungo kwa muda mrefu, lakini hakuachi pale ndani, anaweka na mlango wa kutokea, kutokea kabisa. Ukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 13, Korinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13, Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililokuwa kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na aliye jaribu, atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Pamoja na lile jaribu, atafanya na mlango wa kutokea. Pamoja na lile jaribu, atafanya na mlango wa kutokea. Kwa kuwa ni utamaduni na ni kanuni ya Mungu Baba kwamba huwa anaweka namna ya kumtoa mtu ndani ya vita aliyonayo kwa muda mrefu. Leo nataka niongee na watu wote ambao umekuwa kwenye jambo fulani la kutesa kwa muda mrefu, na Mungu ananisisitiza ndani ya moyo wangu nifundishe kwa habari ya ukomo wa mateso, agano la ukomo wa mateso. Mungu anataka afanye na wewe agano la ukomo wa mateso. Anasema anavikomesha vita hata milele. Tutaangalia maeneo mbalimbali ambayo watu walipitia mateso kwa muda mrefu. Watu walipitia mateso kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Akaweka agano pamoja na wao la ukomo wa mateso. Akafanya na mlango wa kutoa. Utaona watu waliokuwa kwenye laana, pamoja na kwamba wengine walikuwa kwenye laana, aliwalaani yeye, lakini alifanya nao agano la kuwatoa kwenye mateso. Kwa mfano, tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Biblia takatifu, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. Ile Mwanzo sura ya 4, wakati Mungu anatamka maneno kwa Kaini, kuna maneno ambayo Mungu aliyatamka kwa Kaini ya laana. Mwanzo sura ya 4, baada ya Kaini kuwa amemuua ndugu yake Abel, mstari wa 10, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe, Mungu anamwambia Kaini, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kaini anaambiwa umelaaniwa wewe kwenye ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako. Anaambiwa umelaaniwa kwenye ardhi, maanake kila mahali anapotembea Kaini pamelaaniwa. Anafanya kazi yake mahali ambapo palishalaaniwa na Mungu. Tunaanza kumwona mtu ambaye anaishi kwenye laana, Kaini. Anaambiwa na Bwana umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa, ipokee damu ya ndugu yako.
kwa mikono yako uliyoifanya kumua. Anaambiwa atakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Anaambiwa atakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hebu ona, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Biblia inaambia, anaambiwa maneno hayo. Kaini anaambiwa hatakuwa na makao duniani. Maana yake hataki kuwepo duniani. Anatakiwa kufa. Hayo ndio Kaini anayafahamu. Hiyo ndio laana ambayo Mungu alimlaani Kaini. Unaona? Kaini alijua sasa kwamba ardhi imemkataa. Lakini pia hatakiwi kuwepo duniani. Jambo lilikuwa baya sana. Laana ya Mungu kwa Kaini. Kaini, angalia Kaini maneno aliyomwambia Mungu, sura 13, Mwanzo sura 4. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Adhabu yangu imekuwa kubwa, haiwezi kubebeka. Kaini anamwambia Baba, adhabu yangu imekuwa ni kubwa, haiwezi kuchukulika. Anasema tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata nitakuwa kila nionaye ataniua. Anamwambia adhabu imekuwa kubwa, hili jaribu, hili pito ni kubwa, haya mambo anayopitia ni makubwa. Nitakuwa ni mtu asiye na kikao duniani, nitakuwa ni mtu ambaye kila nionaye ananiua, kila nionaye ananiua, ananipiga bila sababu, akiniona tu. Kuna watu ambao wakikuona wanakupiga. Kuna watu wakikuona wanakusingizia mambo. Kuna watu kishaonekana mahali tu tayari wanakuonea. Asema itakuwa kila donana ananiua. Mstari 15. Bwana akamwambia Kaini, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Mungu akamwekea Kaini alama. Alama. Kila amuonaye asije akampiga. Ebona, mtu kama Kaini ambaye Mungu mwenyewe alimlaani. Kaini ambaye Mungu mwenyewe alimlaani. Anaona laana ilivyokuwa kubwa. Kaini akamwambia Bwana, adhabu imekuwa ni kubwa sana. Mapito yamekuwa ni makubwa sana. Jaribu hili limekuwa ni kubwa sana. Tatizo ambalo nalipitia limekuwa ni zito sana. Mungu akafanya agano la Kaini la ukomo wa mateso. Akamtia Kaini alama usoni, ili kila mwonaye asije akampiga. Na akasema akimpiga, huyo mtu atalipizwa mara saba zaidi. Akamwekea Kaini alama usoni, kwamba yale ambayo Mungu alikuwa amealani juu yake yasiweze kumpata. Hebu waza, tunaingia mwaka mwingine. Nataka Mungu aweke alama kwenye maisha yako. Mwaka unakwenda kuingia uwe ni ukomo wa mapito unayopitia. Uwe ni ukomo wa mateso ambayo yanaandama maisha yako. Uwe ni ukomo wa vita kwenye ndoa. Uwe ni ukomo wa vita kwenye familia. Uwe ni ukomo wa kuonewa na mashetani. Uwe ni ukomo wa kurogwa. Mwamini Mungu na Mungu ni mwaminifu. Kaini alimwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa. Bwana, jaribu langu limenikulia kubwa. Mapito yangu yamenikulia makubwa. Siwezi kuyabeba. Siwezi kuyabeba, kwa sababu yamekuwa ni mazito. Bwana akamhurumia. Bwana akamtia Kaini alama usoni, kila mwonaye asije akampiga. Kwa nini alimtia Kaini alama? Kamwekea alama ya ukomo wa kuuawa. Na akasema atakayemuua atalipa mara saba. Alama ya kuzuia mauti juu ya Kaini. Maanake alama ile ilikuwa ni agano kati ya Mungu na Kaini, kwamba yale yote ambayo ulitakiwa utendee na watu hayatakupata.
yale yote ambayo nilipanga watu wakufanyie yakupate, nimezuia, nimeondoa mpango huo, nimezuia hayataendelea kwako, hayatakupata wewe. Kote tunamwamini Mungu leo kwa habari ya ukomo wa mateso, ukomo wa majaribu. Tuangalie tena kwa habari ya wana wa Israeli, kwa habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walikuwa kwenye adhabu na mateso na vilio na misiba mingi kwa miaka yote walioishi kule Misri. Tunafahamu walikuwa kwenye kilio cha muda mrefu, mpaka ikabidi Mungu mwenyewe aseme nimeshuka mwenyewe. Ikabidi Mungu ashuke mwenyewe kwa ajili ya kuokoa watu wake. Ilibidi ashuke mwenyewe kwa ajili ya kuokoa watu wake. Akashuka mwenyewe kwa ajili ya kuokoa watu wake. Akakutana na Musa, akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu Misri, nimeshuka ili niwaokoe. Kilio chao nimekisikia, ndio maana nimeshuka ili niwaokoe. Utaona maandiko yanavyosema. Baadaye Mungu akamtuma Musa, akaenda kule kwa Farao kuwatoa. Walipotoka kule Misri, mwaka kwa mwaka wakawa wanahangaika kuitafuta njia ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Wakazunguka maisha yao yote jangwani kwa muda wa miaka 40, wakazunguka, walitafuta njia ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, mpaka ikafikia hatua Mungu ikabidi aingilie kati kuwasaidia. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, na ule mstari wa sita mpaka wa saba, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlipokaa katika mlima huu yatosha. Geukeni mshika safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori, na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na katika vilima vilima vya huko Shefela na Negebu na pwanipwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Anawaambia mlipokaa kwenye mlima imetosha. Kumbuka mwaka kwa mwaka walikuwa wanazunguka, wanarudi pale pale walipoanzia safari yao, hawaendi kwenye lengo. Mungu akawaambia geukeni, mstari wa nane akasema, angalieni, nimeweka nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Ingieni mkamiliki nchi. Hapo mlipokaa imetosha. Kwamba inafikia hatua Mungu mwenyewe anasema sasa imetosha. Sasa watu wangu kupitia hivi imetosha. Na ndio maombi yangu kwamba mwaka huu imetosha kwa jina la Yesu. Yale mapito uliyopitia kwenye ndoa, imefikia hatua Mungu afanye ukomo. Ukomo wa mateso, enough is enough. Imetosha. Kukosa kazi imetosha. Kuonewa na mashetani imetosha. Kuwa mgonjwa imetosha. Kuonewa onewa imetosha. Vifungo vya familia imetosha. Kukaa dhambini imetosha. Mungu akasema imetosha. Anaongea na wana wa Israeli, anawaambia muda mliokaa kwenye mlima huo imetosha. Muda wa kuzungazunguka bila kufanikiwa safari yenu imetosha. Hayo ni maneno Mungu anawaambia wana wa Israeli. Kwa nini anajaribu kuwatoa? Anawasaidia kweli kuwatoa kwenye ukomo wa mapito yao wanayopitia. Anawaambia mlipokaa kwenye mlima huo imetosha. Geukeni, pana nchi njema mbele yenu. Geukeni, pana baraka mbele yenu. Geukeni, pana ushindi mbele yenu. Lakini kwa sasa imetosha. Imetosha. Hayo ndio alikuwa maelekezo ya Mungu, kwa sababu alikuwa anasema anakomesha vita.
anakomesha mapito yanayodumu ndani ya maisha ya watu kwa muda mrefu. Kumbe Mungu pamoja na kwamba anaweza kuruhusu ingie kwenye majaribu, lakini ana upande mwingine ambao anakomeshaga mapito usikae nayo kwa muda mrefu, usikae ndani ya jaribu kwa muda mrefu. Anasema ukiwa na jaribu pamoja na lile jaribu, anafanya na mlango wa kutokea. Pamoja na lile jaribu anafanya na mlango wa kutokea. Lakini inawezekana mwaka huu 2016 unaisha, unaona hakujawahi kutokea mlango wa kutokea, kwamba unatumaini tu mlango gani, ni mlango upi nitokee, ni mlango gani nitoke ndani ya jaribu hili, ni mlango upi Mungu afanye niweze kutoka, ni mlango gani Mungu atende wa kutokea, nivuke pito hili, nivuke jaribu hili, nivuke jambo hili zito, nivuke. Mlango gani niweze kutokea? Mlango mkubwa huwa ni agano. Agano na Mungu ni pale Mungu anapoamua kufanya agano kabisa, kwamba ninafanya agano. Nini maana ya agano? Agano ni makubaliano, makubaliano yanayohusisha ulimwengu wa roho pamoja na mwanadamu kwenye ulimwengu wa mwili, ambayo yanagharimu gharama ya uhai. Ukisikia mali Mungu amefanya agano, sio mali tena pa kwenda kufanya maombi. Inachobaki sio kuomba, lakini ni kumkumbusha agano. Anaitwa ni Mungu ashikae maagano. Kwa hiyo ukiwa kuna maagano mahali kati ya mwanadamu na Mungu, pale sio mtu kumwomba tena Mungu, naomba unifanyie hiki. Pale ni kumkumbusha makubaliano. Ndio maana utaona Mungu alipofanya agano pamoja na baba yake Ibrahim, Mungu alipofanya maagano pamoja na wana wa Mungu, uzao wa Ibrahim, hakukuwa na neno lingine ambayo Abraham alitakiwa tena amkumbushe Bwana. Hakukuwa kabisa na namna ambayo eti Mungu akasema acha nimkumbushe. Amini, acha ni Abraham amombe Bwana kwa ajili ya mkeo. Unaona, kwa mfano kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 na mstari wa kwanza. Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu, uende mbele yangu kama mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Unaona, Mungu anasema nitafanya agano kati ya mimi na wewe, nitakuzidisha sana sana. Naweka agano. Ndugu yangu, ikifikia hatua Mungu anaweka agano, anaweka agano kati ya fulani na fulani, maana yake hapo sio tena unahitaji kumwambia baba naomba unizidishe sana sana, unabaki kumkumbusha agano lake, makubaliano. Na ndio pale mtu hawezi kustruggle sana, kwa sababu kuna agano na yeye. Anaitwa ni Mungu mwaminifu, anaitwa ni Mungu ashikae maagano, ni Mungu ashikae maagano. Anamwambia Ibrahim, sio tu na agano na wewe, lakini pia nitafanya pamoja na watoto wako, taagana na mataifa yote. Mstari wa 4 anasema, agano langu mimi nimelifanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Anaendelea mstari wa 7, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Unaona, anasema nitaweka agano. Agano la nini? Agano mimi na wewe. Lakini agano hili aliliweka kwa sababu gani? Anamwambia Abraham, wewe ni tasa, lakini nitakuzidisha. Nitafanya agano kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kumbuka Ibrahimu alikuwa tasa, mimi na mke wake walikuwa wana watoto kwa miaka yote 99, 99.
Ibrahimu amekuwa tangu miaka 99 hawana mtoto. Abraham ameomba. Lakini bado inawezekana aliomba akiwa na miaka 60, akiwa na miaka 70, akiwa na miaka 80, akiwa na miaka 90, 91, 95, 97, 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akafanya naye agano la ukomo wa mateso. Agano la ukomo wa mateso. Akamwambia, nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Nitakuzidisha sana sana. Ninafanya agano kati yangu mimi na wewe, nitakuzidisha sana sana. Maanake nitakuongeza. Mungu anafanya agano la kukomesha mateso. Nitakuzidisha sana sana. Afanya agano na wewe na nyumba yako kwamba ni ukomo wa mateso. Yale ambayo Abraham alikuwa anayapitia, Mungu anamwambia, basi sasa ninafanya agano na wewe, nitakuzidisha sana sana. Na agano langu halitaishia na wewe tu, litakwenda mpaka na uzao wako. Hii ni baraka ya ajabu. Mungu anaweka agano na mwanadamu. Mungu anafanya agano na mwanadamu. Agano ambalo linakuzidishwa, agano ambalo linakubarikiwa, agano ambalo Mungu anataka akomeshe Ibrahim kuitwa baba asiye na mtoto, aje aitwe baba wa mataifa mengi. Agano ambalo Mungu atakwambia Ibrahim, nitakufanya, anasema mstari wa 6, nami nitakufanya uwe na uzao mwingi, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano la mstari wa 5 anamwambia, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mtu asiye na mtoto anaambiwa, ninafanya agano na wewe, na agano na wewe, kwa sababu nataka nikomeshe maneno ya watu ya kuita wewe ni baba usiye na mtoto. Nataka nikomeshe waliokudharau, waliokuona wewe huwezi kufikia hatua fulani. Naweka agano, nitakomesha mateso uliopitia, aibu uliopitia, kudhalilishwa kote, ninakomesha. Naweka agano la ukomo wa mateso, naweka agano la ukomo wa vita, naweka agano la ukomo wa kudharauliwa, naweka agano la ukomo wa kutukanwa, naweka agano la ukomo wa kuaibika. Mungu afanye na wewe agano la ukomo wa mateso, kwamba mwaka huu imetosha, kudhalauliwa imetosha, kuonewa imetosha, kupata aibu imetosha. Akamwambia Abraham, naweka agano na wewe. Akamwambia, bado tusio na wewe na kwa mke wako na yeye, nataka niondoe aibu aliyopitia. Sara anawakilisha mama wote. Mungu anaweka agano la ukomo wa aibu aliyopitia mke wa Ibrahim, aibu aliyopitia. Mungu aliweka agano la ukomo wa mateso naye. Angalia kitabu cha Mwanzo 17 na ule mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake tena Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwanae mam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Unaona, maanake Mungu aliamua kufanya na Ibrahimu agano la ukomo wa mateso, agano la ukomo wa mapito, agano la ukomo wa kudhalilishwa. Mama huyu miaka yote amekuwa hana mtoto, miaka 60, 30 amekuwa hana mtoto, anakuja kuambiwa na Mungu, ninaweka agano la ukomo wa mateso, naweka agano la ukomo wa aibu, naweka agano la ukomo wa kila mapito uliyopitia. Naomba nikwambie, mwaka huu Mungu anataka aweke mwisho wa vita, mwisho wa mateso, mwisho wa aibu uliyopitia. Tunamwamini Mungu kwa ajili yako, ninamwamini Mungu kwa ajili yako, kwamba anakwenda kufanya agano la ukomo wa mateso, la ukomo wa kudhalilishwa, la ukomo wa aibu, agano la ukomo wa maskini, agano la ukomo wa magonjwa, agano la ukomo wa vita vya kiroho, agano la ukomo wa kukosa mafanikio, agano la ukomo wa kukosa kuelewa au kuoa, mwisho kwa jina la Yesu. Mungu afanye agano na wewe. Imekuwa ni utamaduni wa Mungu
kwamba anafanya agano na watu wake, agano la ukomo wa mateso, agano la ukomo wa aibu. Akasema ninafanya agano na Ibrahimu. Ibrahimu kwa na miaka 99, miaka 99, miaka 99, Mungu anamtokea na mwambia nafanya agano na wewe, agano ambalo waliosema wewe ni Ibrahimu, Abraham, watakuita Ibrahimu, agano ambalo waliosema mke wako ni Sarai watamuita Sara, agano ambalo waliosema wewe ni mtu ulishakuwa na balaa wanasema watakuita Mbarikiwa, agano ambalo waliosema wewe utadumu kwenye aibu watakuona unadumu kwenye amani na furaha, agano ambalo waliokuona ukiwa mgonjwa watakuona ukiwa na afya njema. Linasema katika jina la Yesu, Desemba hii ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa aibu, leo ni mwisho wa balaa, leo iwe ni mwisho wa laana, leo iwe ni mwisho wa kuonewa, leo iwe ni mwisho ukomo wa mateso. Bwana amesema nitakomesha vita, mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, hayatainuka tena kwa mara ya pili. Ni maombi yangu yasinuke, weka imani ndani ya moyo wako kwamba hayatainuka tena kwa mara ya pili. Bwana avikomesha vita hata milele, Bwana avikomesha vita hata milele, mateso yasinuke tena kwa mara ya pili. Mwamini Mungu, inawezekana kwamba anataka weke agano na watu wake, agano na nyumba yako, agano na familia yako. Anamwambia Abraham, na agano hili naliweka juu yako na familia yako na uzao utakaozaliwa baada ya wewe kufa. Baada ya wewe kufa kuna uzao utazaliwa, uzao wa imani. Bado nitaendeleza agano langu na wao, nitaweka agano la ukomo wa mateso. Chochote ambacho kimekuwa ni mateso juu yako kinakwenda kukomeshwa na Bwana. Na Mungu anafanya makubaliano, anafanya agano, linakomesha vita. Havitainuka tena kwa mara ya pili. Vita kwenye ndoa haitainuka tena kwa mara ya pili. Vita kwenye biashara haitainuka tena kwa mara ya pili. Anaweka makubaliano, anasema this is enough. Mlivokaa kwenye mlima huu ya tosha, mlivokaa kwenye mapito miaka mzima ya tosha, mlivokaa kwenye vita vya ndoa, vita vya kazi, vita vya biashara, imetosha. Mlivokaa kwenye mashambulizi ya kipepo, vifungo vya mizimu, vifungo vya laana, sema moyoni imetosha, sema imetosha. Mwambie Baba, imefikia sasa ni saa, weka agano pamoja nami. Hii ndio ile saa. Bwana, fanya agano la ukomo wa mateso kwenye maisha yangu, ukomo wa mateso kwenye ndoa yangu, ukomo wa mateso kwenye afya yangu. Imetosha kwa jina la Yesu, imetosha. Kuna familia zingine kila mwaka wanazika, familia zingine kila mwaka ni misiba, watu wanakufa kila mwaka, watu wanakufa kila miezi, watu kila mwaka ni kuharibu mimba, kila miaka ni ukataliwa, kila miaka ni kuaibika. Mwambie Baba, sasa imetosha, sasa imetosha, imetosha. Weka agano na mimi la ukomo wa mateso, weka agano na mimi la ukomo wa aibu, weka agano na mimi la ukomo wa vifungo, weka agano na mimi la ukomo wa magonjwa. Mwaka 2016, Baba, chola mstari wako kwamba imetosha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Huwa anafanya na mlango wa kutokea, huwa anaweka na mlango wa kutokea ndani ya jaribu. Akwambia wana wa Israeli mlipokaa kwenye mlima huo, imetosha. Akaweka nao agano, agano la ukomo wa mateso. Maandiko yananiambia kwa Biblia, dunia yote ilikuwa imeanza kuchafuka, dunia yote ilikuwa imekaa vibaya. Soma Biblia utaona uovu ulikuwa mwingi duniani, dhambi ilikuwa kubwa duniani. Ikabidi Mungu aigarikishe dunia kwa gharika, kwa gharika. Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia Nuhu, ninataka niitakase dunia kwa maji. Mungu anatakasa dunia kwa mambo mawili, kwa mambo matatu. Anatakasa kwa maji, kwa moto na kwa damu. Mungu akasema naisafisha dunia, naitakasa kwa maji. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe huu mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke. Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Kwa maana baada ya siku saba nitaenyesha dunia mvua, siku 40 mchana na usiku. Na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Wakati huo Mungu anaongea na Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu wa miaka 600. Hapo hiyo gharika ya maji ambapo ilikuja juu ya uso wa nchi, alikuwa ni mtu wa miaka 600. Nuhu akaingia katika safina yeye na wanawe na mkewe na wake zake wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Tuanza kuangalia wamekaa ndani ya gharika. Gharika imepita kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Mchana na usiku. Ukisoma Mwanzo 7:12, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Ilinyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Nuhu aliingia katika safina na watoto wake kina Shem, Ham na Japhet wakiwa na wake zao. Alipoenda kuambia wakwe zake na familia yake, maandiko yanasema Nuhu akawa kama mtu achezae mbele ya wakweze. Alienda kuambia kwa habari ya amani, kuna gharika, jamani, kuna jambo linakuja. Maandiko yanasema akawa kama achezae mbele ya wakweze. Maji yakapata kuwa na nguvu sana juu ya nchi siku 150. Maji yamefunika kila kitu. Gharika likatokea, kama unavyoelewa Biblia inavyosoma bali sana. Gharika lilipotokea siku 40 mchana na usiku, Nuhu anasema haoni cha nyota, haoni cha ardhi, haoni chochote, yumo ndani ya gharika, yumo ndani ya maji siku 40 mchana na usiku. Siku 40 mchana na usiku, maana yake masaa 24 mara 40. Mvua inanyesha, kila kitu kimefunikwa, kila kitu kiko ndani ya maji, kila kitu kimezama ndani ya maji. Nuhu na watoto wake wamekuwa safe, lakini dunia, ardhi yao imefunikwa, kila kitu kimegharikishwa na maji, kipo ndani ya gharika. Jambo gumu sana ambao lilipata dunia. Maandiko yanasema mpaka baadaye Mungu akamkumbuka Nuhu, akamkumbuka pamoja na viumbe alivyokuwa pamoja navyo. Ile Mwanzo sura ya 8 niisome. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni zikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mungu akamkumbuka Nuhu. Hebu waza, Nuhu amekaa ndani ya gharika, amekaa ndani ya gharika juu ya uso wa maji, anaona maji usiku na mchana, anaona hakuna tumaini tena, anaona viumbe vyote vimekufa, bado Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Mungu akumbuke maisha yako. Bwana akamkumbuka Nuhu. Bwana akamkumbuka Nuhu pamoja na kila kiumbe alichokuwa nacho, pamoja na wote aliokuwa pamoja naye. Mungu akukumbuke pamoja na familia yako, akukumbuke pamoja na uzao wako, akukumbuke pamoja na familia yako yote. Bwana akamkumbuka, akaanza kuzuia gharika, akaanza kuzuia maji, akatuma upepo ukazuia, mvua zikazuiliwa. Bwana akafunga madirisha ya mbinguni mvua, akazuia na mvua inatoka katika nchi, akazuia. Maana yake tayari Mungu anataka kumsaidia Nuhu. Sasa tayari Nuhu amekaa kwenye hofu muda mrefu,
Hebu waza, maji yamefurika dunia nzima, mko tu watu wanane mliobaki, halafu kila mahali ni maji, hakuna tena uhai mwingine, hakuna kitu kinachoendelea, hakuna uzima wa chochote zaidi ya nyinyi mliopo ndani ya safina. Mungu akamkumbuka Nuhu. Ni maombi yangu Mungu akukumbuke tena kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke nyumba yako, Mungu akukumbuke watoto wako, Mungu akukumbuke familia yako. Mungu akutoe ndani ya kila hofu ulionayo, akutoe ndani ya kila pito ambalo liko mbele yako, wasiwasi na mashaka yaliyokuwa yamedumu. Hofu ya mauti ilikuwa imetanda katika nchi. Mauti imetanda. Kila kitu kimeangamia. Watu wamekufa. Watu wamekufa. Watu wameangamia. Hakuna tena tumaini la chochote kingine kinachoishi kwenye nchi zaidi ya Nuhu na waliokuwa ndani ya safina. Unajaribu kuangalia, kumbe Mungu wakati mwingine huwa anamkumbuka mtoto wake. Bwana akamkumbuka Nuhu. Bwana akamkumbuka Nuhu. Baadaye ikafikia hatua safina ikasimama kabisa mahali fulani, ardhi ikawa imeonekana, maji yakawa yameondoka katika nchi. Nuhu akatoka yeye pamoja na wanyama wake, pamoja na ndege, pamoja na kila kitu. Utasoma ilikuwa ni Mwanzo 8:14. Mwanzo sura ya 8:14 maandiko yanasema, na mwezi wa pili siku ya 27 ya mwezi nchi ikawa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na wanyama na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Maandiko yanasema Nuhu akatoka yeye na wanae na mkewe na wake za wanae pamoja nawe. Kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kibila zao wakatoka katika safina. Waza, safina ilikuwa imemtenga Nuhu pamoja na waovu waliokuwa wamedumu katika nchi kipindicho. Na unaona maisha ya Nuhu alipoona gharika. Hebu waza uzuri aliyokuwa nayo, kwa sababu haoni wajomba zake, haoni ndugu zake, haoni familia yake, haoni marafiki zake. Wote ambao alidumu nao kwenye maisha kama marafiki, hamoni hata mmoja, kwa sababu gharika imewapitia wote. Gharika imewatembelea wote. Gharika imesafisha wote. Ilikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni jaribu zito kwa Nuhu. Lilikuwa ni pito kubwa sana. Lilikuwa ni pito kubwa sana. Jambo ambalo kwa Nuhu alikuwa akiona mauti imetanda katika dunia. Mauti imetanda, inamaliza kila kitu. Imefunika kila kiumbe hai, kilikufa. Kila kitu kiliangamia. Hakuna matumaini. Nuhu amejaa na hofu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Akamtoa ndani ya safina. Akamtoa na wanae, akamtoa na binti zake, akamtoa na vijana wake. Akamwambia, toka wewe ndani ya safina, nenda kajaze nchi, nenda kajaze, nenda katawale, nenda sasa mkazae na kuongezeka, mkazae na kuongezeka. Angalia mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Daudi ya 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasikia harufu, si harufu tu, ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu jana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
muda nchini mupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havita koma. Naona msali ile sura ya tisa, ile sura ya tisa, wakati Mungu anataka kumbariki Kaini, Mungu akamwambia kabisa, kaamini, anamwambia Nuhu, akaanza kumbariki Nuhu, akampa utaratibu, akampa utaratibu wa namna ya kuishi. Sasa utaona niende mbele kwa haraka haraka sababu ya muda na mambo mengi. Mungu anamwambia kaamini, anamwambia Nuhu kuanzia mstari wa sura ya tisa Mwanzo mstari wa kumi, tena na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mituni katika nchi pamoja nanyi, vyote wote wanatoka katika safina, hata kile kilicho hai katika nchi. Anasema na agano langu nitathibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu anasema ninaweka agano, agano langu sitakwenda kuleta gharika tena, wala chenye uhai sitakwenda kukifuta tena kwenye nchi, sitakwenda kuleta gharika tena, wala sitakwenda kuangamiza chenye uhai kupitia gharika katika nchi. Mstari 12, Mungu akasema hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, kwa vizazi vyote hata milele. Kwa vizazi vyote, naweka agano la vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lilo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Tuangalia ukomo wa mateso. Mungu anamwambia Nuhu, naweka agano la ukomo wa mauti, sitaua tena chenye uhai kupitia gharika. Na unapoona rainbow leo, ukiona rainbow, maana yake inaonyesha Mungu anaishi, inaonyesha Mungu ana exist, inaonyesha Mungu yuko hai, inaonyesha neno lake ni amina na kweli. Anasema nitautanda upinde wangu, nitaweka rainbow kwenye anga, nitaweka upinde wa mvua, na kila itakapokuwa naleta mawingu nitaleta upinde wa mvua. Nikiangalia upinde wa mvua nalikumbuka agano langu. Hebu waza, ni miaka mingapi tangu Nuhu mpaka sisi leo? Nuhu ni kabla ya Ibrahimu. Tangu Nuhu mpaka leo sisi ni miaka mingapi? Ni vizazi vingapi vimepitia hapa? Lakini bado upinde wa mvua unatokea kwenye wingu. Kwa nini? Mungu yuko hai, Mungu bado anashika agano. Mungu akasema nitaweka agano kati yangu na wewe, nitalifanya agano langu kuwa imara. Tazama, nitautanda upinde wangu, kwa maana nitazuia hakuna tena chenye mwai chenye mwili kitakachoangamia tena kwa gharika. Nitaweka agano la ukomo wa gharika, ndio mwisho wa gharika. Sitaleta gharika tena, sitaruhusu gharika tena, sitaachia gharika tena, hamtaangalia kwa gharika tena, hamtakufa kwa gharika tena. Sitaleta, ni ukomo wa mateso. Naweka upinde ambao ni mpaka wa gharika na maisha yako, naweka upinde ambao ni mpaka wa mauti ya gharika na maisha yako, naweka upinde ambao ni mpaka ambao utakutenga na kifo cha gharika, utakutenga na mauti ya gharika, utakutenga na aibu ya gharika. Naweka upinde, akasema naweka upinde, utakuzuia, utakuweka mbali na kifo cha gharika. Ule upinde ni ukomo wa gharika. Leo hii ni miaka mingi, vizazi na vizazi vimepita, tunaendelea kuona upinde kwenye anga. Mungu anasema tazama, nitakapoona ule upinde nitazuia gharika haitakuja juu yako tena. Mtu wa Mungu, angalia karibu, watu wote duniani tunaona ule upinde wa mvua, tunaiona rainbow ikiwa kwenye anga. Mungu anaisimika pale, ishara ya kwamba Mungu anazidi kukumbuka agano lake alilofanya juu yake na nchi, alilofanya juu yetu na sisi. Akaliweka agano baada ya Nuhu kuwa amemjengea Bwana madhabahu, akamjengea Bwana madhabahu,
Baada ya kutoka ndani ya gharika, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Maandiko yanasema Nuhu akamtolea Bwana kila mnyama aliye safi, sio mnyama tu, lakini mnyama aliye safi akamtolea, na ndege aliye safi akamchinjia Bwana. Mungu akasikia harufu nzuri ya kuridhisha, harufu nzuri ya kuridhisha. Ndipo Bwana akasema moyoni, sitaangamiza tena maisha ya mtu huyu, ninaweka upinde, ninaweka kizuizi, gharika litakuja tena, sitaangamiza uzao wake, sitaangamiza wanyama wake, sitaangamiza ndugu zake, sitaangamiza familia yake. Akaweka upinde, akaweka agano la ukomo wa mauti, agano la ukomo wa mateso. Familia ya Nuhu waliangamia mwanzoni kwenye gharika, safari Bwana amesema sitaangamiza tena. Ndugu zake Nuhu waliangamia kwenye gharika, safari Bwana anasema sitaangamiza tena. Mifugo ya Nuhu yawezekana iliangamia kwenye gharika, safari Bwana anasema sitaangamiza tena. Nasema hivi, Bwana anataka weche agano na wewe la ukoma wa mateso, sitaangamiza tena. Anamwambia ni kila nitakapoona upinde, nitakapoona rainbow kwenye anga, nitalikumbuka agano langu, nitalikumbuka agano langu, nitakumbuka nilifanya makubaliano ya kutokukuangamiza, nilifanya mapatano ya kutokuyaangamiza maisha yako, nilikubaliana na wewe, nikaweka agano na nikaweka ishara ya upinde, nimekubaliana na wewe, nimeweka agano kwamba mwaka 2016 ni ukomo wa mateso, ni ukomo wa kuaibika, ni ukomo wa kudhalilika, ni ukomo wa kudhalilika. Kuna watu wanadhalilika miaka yote, ni kudhalilika. Kuna watu wanaaibika, kuna watu ni wagonjwa. Bwana anasema ni ukomo. Mungu anaongea na mimi nikwambia wewe ni ukomo wa mateso. Anafanya agano pamoja na watoto wake, anafanya agano pamoja na wewe. Bwana ameniambia niseme na wewe kwa habari ya ukomo, ukomo wa mateso. Yatosha sasa, yatosha. Anamwambia Nuhu, japokuwa ndugu zako alikufa, japokuwa familia yako alikufa, safari naweka ukomo, ukomo, naweka ukomo, naweka agano la kuzuia mauti tena, haitatokea mara ya pili. Bwana akasema sitagharikisha tena dunia, sitaangamiza dunia tena kwa maji, sitaangamiza tena ndugu zako kwa maji, sitaangamiza tena biashara yako kwa maji. Gharika yawezekana ikawa ni mapito ya kila aina, yawezekana kuna mambo yameikumba familia yako, yameua familia, ndugu zako mwaka huu. Yawezekana kuna jaribu limepita kama gharika, limemaliza kazi yako, limemaliza uchumi wako. Yawezekana kuna gharika la kichawi limetengenezwa juu yako na limesomba kile ulichokuwa nacho, lakini Bwana anasema nitaweka upinde, nitafanya agano na wewe, mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, vita havitainuka tena kwa mara ya pili, majaribu hayatainuka tena kwa mara ya pili. Akaweka upinde, akasema nitakapona nitalikumbuka agano langu, kwamba baba huyu imetosha, hataki kufa tena, kwamba mama huyu imetosha, hataki kuangamia tena. Bwana akasema nitalikumbuka agano langu ambalo nimeagana na nyinyi, nitalishika agano langu, nitalisimamia agano langu. Mtoto wa Mungu, Mungu ataka fanya agano na wewe la ukomo wa mateso. Lazima useme moyoni mwako kwamba Bwana, hii ndio saa ambayo nahitaji sasa uweke agano la ukomo wa mateso kati yangu na magonjwa. Yatosha kuwa mgonjwa, yatosha kuonewa, yatosha kuwa na balaa, yatosha kuishi kwenye mikosi. Ni saa ambayo Bwana nahitaji msaada wako. Yatosha kuishi bila kazi, yatosha kuishi bila makaratasi, yatosha. Bwana, weka agano la ukomo wa mateso, ukomo wa mapito, ukomo wa aibu, ukomo wa kudhalilika, ukomo, kuwe na ukomo kwa jina la Yesu, niwe na ukomo, ukomo wa kuonewa, yatosha katika jina, ukomo wa kuonewa na mashetani, kuonewa na mapepo, nguvu za giza, haulali, hauna amani, mashetani wa kila aina. Mungu afanye jambo, Mungu afanye jambo na wewe. Naomba nikwambie, hakuna namna nyingine zaidi ya Mungu kuweka agano na wewe, hakuna namna nyingine zaidi ya Jehova kufanya agano kwa mama
damu imetosha. Mashetani sasa imetosha kumwonea mtoto wa Mungu. Mapepo sasa yatosha. Mizimu, mizimu ya kila aina sasa yatosha. Mapepo, majini, subiani, maimuna, makata sasa yatosha. Bwana fanya agano la ukomo wa mateso. Akamwambia Nuhu, naweka agano na wewe. Hili ndilo agano. Napenda sana neno hili. Napenda sana neno hili. Napenda sana neno hili. Bwana anamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano langu. Niloliweka kati yangu na wewe na wote wenye mwili walioko katika nchi. Ishara ya agano. Sio kwa Nuhu tu. Mungu ameweka agano na wote wenye mwili waliopo katika nchi. Pamoja na mimi na wewe tunaotumu katika nchi hii. Mungu amesema ni agano linatuhusu wote. Kwamba mateso, mauti, gharika halitapita tena kwa mara ya pili. Sili kuambie ni mtu wa Mungu. Ni kuweka imani ndani ya moyo na mtazamo. Nikuambia Baba Mungu, sasa imetosha. Mapito niliyopitia mwaka huu, vifungo vilivyonitesa mwaka huu, na kushukuru kwa yote ulionisaidia. Lakini mateso ninayoendelea kuyapitia, kuna watu mwaka huu hawajawahi kuwa na raha. Na ukiangalia malengo yako kila mwaka yanafeli. Mipango kila mwaka inafeli. Mipango yako unaipanga, unalenga vizuri, lakini hakuna hata mmoja unafanikiwa. Kwa sababu ya gharika. Kuna roho ya gharika. Maji yamefunika kila kitu. Maji yamefunika kila kitu. Maji yamefunika wazao. Maji yamefunika mahali pa kufanyia kazi. Maji yamefunika ndoa. Maji ya gharika yamefunika maisha yako. Maji ya gharika yamefunika biashara yako. Maji ya gharika yamefunika watoto wako. Maji ya gharika yamefunika kazi yako. Maji ya gharika yamefunika. Lakini Mungu anasema ninaweka ukomo. Ukomo, ukomo wa mateso. Ukomo wa mateso. Kama ambavyo Mungu alimtia Kaini alama ili kila mwanaye asimpige tena. Na Mungu akasema atakayempiga Kaini safari hii atadipizwa mara saba. Kwa nini Mungu aliamua kukomesha Kaini? Kila aliyemuona alikuwa anampiga. Kuna watu ambao kila walipokuona walikupiga, ama kwa maneno, ama kwa uchawi. Kila ulipotokea ulisingiziwa, kila ulipotokea ulikataliwa, kila ulipotokea ulichukiwa. Walipokuona walikasirika. Kwa nini nimefikia hatua sasa? Umwambie Bwana, adhabu imenikulia kubwa mwaka huu, sasa yatosha. Na ukachukua hatua kama ya Nuhu. Nuhu akaamua kuchukua hatua ya imani. Bandi wasema akachukua hatua imani, akamchinjia Bwana sadaka ya ndege walio safi na wanyama walio safi. Akamjengea Bwana madhabahu, akamtolea Bwana sadaka wanyama walio safi. Moshi ukapanda mbinguni. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Harufu ya kuridhisha. Akasikia harufu ya kuridhisha. Akaapa moyoni. Akasema ninaweka agano, sitaiangamiza dunia tena kwa maji, sitaiangamiza dunia tena kwa gharika. Ukomo wa mateso, ukomo wa kuonewa, ukomo wa kuonewa. Utaona kwa Biblia watu walipofikia hatua fulani wanateseka, walikuwa wanaweka agano la ukomo wa mateso. Hii ilikuwa ni kanuni ya Mungu. Ilikuwa ni kanuni ya Mungu. Utaona mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo, mzee Yakobo huyu, yeye alikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Laban. Alipokuwa kule kwa Laban, mateso alikuwa muda mrefu sana kule. Kwanza amefanya kazi miaka saba kama mshahara wa mahali ya kuoa. Kama mshahara wa mahali ya kuoa mke. Utaona Labani baba mkwe wake akambadilishia, badala ya kumpa mke aliyemtaka akampa dada yake. Ikabidi Yakobo aingie kibarua kingine tena kwa ajili ya kutaabika tena
kwa ajili ya kutabika tena, ili aweze kupata mke mwingine tena. Ikabidi Yakobo ateseke tena, akapata tena mke mwingine mkubwa. Bado pia Yakobo anadai mzee Laban amekuwa akimfanyia vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana, mpaka inafikia hatua Yakobo inabidi aondoke kwa Laban kwa kutoroka, kwa sababu ya mateso aliyokuwa anayapitia kwa Laban, mateso makubwa aliyokuwa anayapitia kwa Laban. Yakobo siku moja akamwambia mzee Laban, mimi sihitaji uchukue kwenye kondoo wako nipe, lakini tukubaliane kondoo watakaozaliwa na madoa madoa wale watakuwa wa kwangu. Wakubaliana. Kweli katokea Yakobo kondoo waliozaliwa madoa madoa akawa ni wengi. Lakini bado Laban akageuka, akamwambia mimi hao kondoo ni wa kwangu. Kondoo ni wa kwangu. Lakini utaona maandiko ya Biblia yanavyosema mambo ya ajabu. Laban akamfuatilia Yakobo, kwa sababu ilibidi Yakobo atoroke. Ikabidi Yakobo atoroke. Yakobo akatoroka akakimbia kwenda mahali fulani. Kwa sababu mzee Laban, pamoja na kwamba Yakobo amemtumikia muda wote, lakini nikwambie, mzee Laban alikuwa ameamua kuyakomesha maisha ya Yakobo. Laban alipokuwa anamfuatia Yakobo kwenda kumlaani, alipokuwa anakwenda kumlaani, Laban anakwenda kumlaani Yakobo kwa sababu Yakobo ameondoka na mali, ameondoka na utajiri, ameondoka na wake zake, ameondoka na watoto wake. Biblia inasema ilibidi Yakobo aweke agano. Akaweka agano kati yake na Laban. Akamwambia, nataka tuweke agano mimi na wewe. Akasema, tunaweka makubaliano. Makubaliano haya ni kati yangu mimi na wewe. Imetosha mateso, imetosha. Wakaweka agano kati yeye na Yakobo na Laban. Bado akasema, wakatoa jiwe, wakalisimamisha, wakatoa sadaka. Wote wakasimamisha jiwe, wakatoa sadaka mbele za Bwana. Yakobo akamwambia Laban, leo ni mwisho, tutengane mimi na wewe. Leo ni mwisho kunifatafata. Leo ni mwisho kunioneonea. Leo ni mwisho kunidhulumu. Leo ni mwisho kuniletea mateso. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Akaweka agano pamoja na Laban mbele za Bwana, kwamba imefikia hatua ameona imetosha, kwamba imefikia hatua ameona hapana, haya mambo yataendelea mpaka lini? Mapito yataendelea mpaka lini? Akafanya agano la ukoma mateso, akafanya agano la ukoma kufuatiliwa. Na mimi leo nataka niombe kwa jina la Yesu Kristo, utaweka agano pamoja na Bwana la ukoma wa kufuatiliwa na mashetani, kwamba imetosha. Kila mashetani, kila mapepo, nguvu za giza, majini mahaba na majini makata, yatosha kufuatilia maisha yetu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana weka agano na wewe la ukoma mateso. Ndio Bwana akasema, nina agano na nyinyi, sio agano ambalo ni agano baba zenu, lakini taagana na nyinyi agano jipya. Mungu ameahidi kuagana sisi agano jipya. Ni agano la ukomo wa aibu, ni agano la ukomo wa vifungo, ni agano la ukomo wa mapito uliopitia mwaka huu. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, yale uliopitia mwaka huu hayatakufuata mwaka kesho kwa jina la Yesu. Yale ambayo yamekuandama miezi hii, wiki hizi, leo ninaamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwenye ulimwengu wa roho, nitaita upinde wa mvua wa Bwana
ukasimame ukakutenge kati yako na mauti, ukakutenge kati yako na Wamisri, kama ambavyo bahari ya Sham ikawatenga Wamisri pamoja na wana wa Israeli. Ndipo ambavyo Mungu aweke ukomo wa kuteseka, ukomo wa kulia, ukomo wa kuonewa, ukomo wa aibu. Bahari ya Sham ikawatenga. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakatoka Misri, wakafika mahali wakutana na bahari, wakavuka kavu. Wakati wa Misri wanafuatia kwa nyuma, ile bahari ikarudi nyuma ikawatenga wa Misri pamoja na Waebrania. Nami ninaomba katika jina la Yesu, wewe unayemwamini Mungu Baba, Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, akutenge pamoja na aibu za mwaka huu, akutenge pamoja na laana na vifungo vya mwaka huu, akutenge pamoja na mapito uliopitia mwaka huu, akutenge pamoja na matukano yao, matukano yao, kudhalilisha kwao, mauti yao, vifungo vyao. Kuna agano la kutengwa, kuna agano la Bwana la Mungu aliye hai kati yake na wewe. Mwambie Baba, ninafanya agano pamoja na wewe, mwisho wa aibu, mwisho wa kudhalilishwa, mwisho wa magonjwa, mwisho wa kuonewa. Baba Mungu, kaweke upinde wa mvua kwenye ulimwengu wa roho, kaweke rainbow kwenye ulimwengu wa roho. In the spiritual realm, set a rainbow between me and my problems. Weka Bwana upinde wa mvua kati yangu na tabu zangu, ukanitenge, ukanitenge na gharika ambayo imeniandama mwaka huu, ukanitenge na mauti ambayo imeniandama mwaka huu, ukanitenge na kila ajali. Na naona maisha yako Mungu anayatenga, Mungu anakutenga mbali na aibu zao, Mungu anakutenga mbali na mauti zao, Mungu anakutenga na aibu zopitia mwaka huu. Anasema ninaweka agano la ukomo, ukomo, ukomo wa mateso. Anasema Bwana anakomesha vita hata milele. Mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili. Aibu ulionayo na kutangazia katika jina la Yesu, na kutabilia katika jina lipitalo majina yote, mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, hayatainuka tena. Yawezekana yalikuwepo ili yakuimarishe, yawezekana yalikuwepo ili yakupe uzoefu wa kumjua Mungu ni nani. Hayatainuka tena kwa mara ya pili. Bwana vikomesha vita hata milele, na kutabilia kuanzia leo, vita yako haitainuka tena hata milele, aibu yako haitainuka tena hata milele. Nasema vita ambavyo adui walijipanga, wachawi walijipanga, wateso walijipanga, wakafunga maisha yako, wakafunga kazi yako, wakafunga nyota yako, vita hiyo haitainuka tena kwa mara ya pili. Bwana avikomesha vita hata milele. Bwana akomesha magonjwa hata milele. Bwana akomesha aibu hata milele. Bwana akomesha umaskini hata milele. Anaweka agano, silo agano ambalo waganga waliweka na wewe, silo agano ambalo wachawi waliweka na wewe. Mungu anaweka agano imara, agano kati yako na yeye. Anasema ninakuinua, anasema jina lako hautaitwa tena Abraham, jina lako hautaitwa tena Sarai. Maana kuna watu wamepewa majina ya kudhalilisha. Abraham manake ni baba sana, uwezo wa kuzaa. Sarai manake ni mama mgumba. Jina lako lilikuwa ni la aibu mwaka huu, jina lako lilikuwa la fedheha, jina lako liliitwa aliyeshindwa, jina lako liliitwa aliyedhalilika, jina lako wengine walikuita kichaa, wengine walikuita ufai, wengine walikuita ni malaibu mtaji, wengine walikuita ni mtu uliyechanganyikiwa. Jina lako limekuwa mwaka huu wote, lakini Bwana anageuza jina lako. Mungu anapoweka agano anageuza na jina. Anamwambia Abraham, naweka agano na wewe na jina lako nageuza. Anakupa jina la sifa japokuwa kumjua, anakupa jina ambalo linaenda kwenye baraka zako, anakupa jina ambalo linakuingiza kwenye ushindi wako, anakupa jina ambalo linakuingiza kwenye matumaini makubwa. Anamwambia Abraham, jina lako ni baba sena mtoto, lakini leo mimi Mungu nafanya agano na wewe, nakupa jina la baba wa watoto wengi. Na kuanzia pale Mungu akaanza kumwita Abraham, akamwita Ibrahim. Naomba nikwambie, haijalishi watu wataendelea kukuita aliyelaaniwa, wataendelea kuita aliyeachwa, lakini bado Mungu anakuita Ibrahim. Haijalishi watu watakuitwa aliyechanganyikiwa, lakini bado Mungu atakuita Ibrahim. Haijalishi ndugu
watakuita aliyeferi, lakini Mungu atakuita jina sasaona baraka yako. Ni maombi yangu Bwana, afute aibu zote ambazo ulipitia mwaka huu, aibu zote, madhalilisho yote, mapito yote uliopitia mwaka huu. Mungu ageuze hatima yako, aanze kukupa jina la sifa. Anasema kwenye Isaya 45, nimekupa jina la sifa japokuwa kunijua, nimekuita u wangu, nimekupa jina la sifa japokuwa kunijua. Ninaomba leo katika jina la Yesu, Mungu akupe jina la sifa, jina ambalo linalenga baraka zako, jina ambalo linalenga ushindi wako. Mungu anaweka agano la ukomo wa aibu, hata jina la aibu linakomeshwa, hata jina la dhalilishwa linakomesha. Mungu anamwambia Ibrahimu, mke wako Sarai hautamwita tena Sarai, utamwita Sara. Maana yake kuanzia pale watu wakaanza kumwita Sara, wanamwita mama watoto wengi. Hata alikuwa hana mtoto, lakini akiitwa mama watoto wengi anaitika. Ndivyo ambavyo Mungu anakupa jina jema kabla ya mafanikio yako, anakubadilisha jina. Nami katika jina la Yesu Kristo naita neema ya Bwana, Mungu ageuze jina lako. Hautaitwa tena aliyerogwa, hautaitwa tena aliye maskini, hautaitwa tena aliyekosa kazi, hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena aliyedharauliwa, hautaitwa tena mtu wa kufiwa fiwa, hautaitwa tena aliyekosa kazi, hautaitwa tena asiye na makaratasi, hautaitwa tena ni mtu aliyeacha kuolewa. Jina lako linageuka, utaitwa Mrs. Fran, utaitwa Mr. Fran, utaitwa gentleman, utaitwa mama aliyefanikiwa, utaitwa baba aliyefanikiwa, utaitwa mama mwenye furaha. Jina lako ligeuke kwa mamlaka jina la Yesu. Mungu afanye agano na nyumba yako. Bwana afanye agano na uzao wako. Bwana afanye agano na maisha yako, na jina lako ligeuke. Bwana akamwambia Abraham, akamwambia Nuhu, nimekukumbuka mwanangu Nuhu, toka ndani ya safina, toka mahali ulipojificha, nenda kazae wewe na uzao wako, toka mahali ambapo ulikuwa umekaa na hofu, nenda kazae, toka mahali ambapo ulikuwa umekaa kwenye hofu ya mauti na mfugo yako, nenda kazae, japokuwa ndugu zako wote waliangamia kwa gharika, japokuwa familia yako iliangamia kwa gharika, japokuwa rafiki zako waliangamia kwa gharika, lakini Bwana akamkumbuka Nuhu, akasema ninaweka agano na wewe, sitaangamiza tena kwa gharika. Naomba katika jina la Yesu, Mungu hataangamiza tena, hata mruhusu tena anayeangamiza ukoo wako, hata mruhusu tena anayeangamiza ndoa yako, hataangamiza tena maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri upinde wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho, na tabiri upinde wa Mungu li hai usimame juu yako, ukutenge na gharika la maisha yako, ukutenge na mauti, ukutenge na vifungo. Upinde wa Bwana usimame kati yako na maisha yako na familia yako na watoto wako na ndugu zako, kila mauti iliyosimama Bwana akutenge nayo mwaka huu. Nasema yatosha, yatosha. Leo Bwana nakuingiza kwenye agano, agano la ukoma wa mateso, agano la ukoma wa mateso, agano la ukoma, ukoma wa mateso. Na Bwana akasema ishara ni hiyo, kila nitakapoona ule upinde juu ya anga nitalikumbuka agano langu. Ndio maana leo tunapoomba tunamwambia Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu shikae maagano. Mungu ni Mungu ashikae maagano. Iliyofikia hatua sasa, ndugu yangu, kwa akili zako, kwa uwezo wangu, kwa nguvu zangu siwezi, lakini nahitaji Bwana aweke agano pamoja nami, kama alivyosema kwenye Habakuki, kwenye Nahumu, kwamba anakomesha vita hata milele. Mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, aibu haitainuka tena kwa mara ya pili, kudhalilishwa hakutainuka tena mwaka ujao, hakutainuka tena. Na kutabilia kwa jina la Yesu, laana haitainuka tena, vifungo havitainuka tena, kuchekwa hakutainuka tena. Pokea hayo kwa jina la Yesu. Bwana atende hayo kwa jina la Yesu. Uwe ni ukomo wa mateso mwaka huu, ni ukomo wa kubeba mimba na kuharibu mimba.
ni ukomo wa kuishi bila kuolewa, ni ukomo wa kuishi bila kuoa, ni ukomo wa kudhalilishwa. Mwaka huu Bwana afanye jambo, akutenge na mabaya yao, akutenge na mitego yao. Naona ukomo wa kuonewa na mashetani, imetosha katika jina la Yesu. Huu ni ukomo wa Bwana. Mungu anakutenga na kila kudhalilishwa. Mungu anakutenga na kudhalilishwa na majini mahaba, kudhalilishwa na majini mahaba, kudhalilishwa na mashetani ya kila aina. Bwana anakutenga kwa neema yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye katika jina lipitalo majina yote, kila mateso yanayoinuka juu yako hayatainuka tena kwa mara ya pili. Bwana akikomesha vita hata milele. Bwana akomesha maneno yao hata milele. Mungu akakomeshe. Kumbe Mungu ni Mungu wa kukomesha. Kumbe Mungu anaweza kukomesha. Mungu ni Mungu wa kukomesha. Ni maombi yangu, kila kinachokutesa Bwana akakikomeshe. Bwana akakomeshe. Bwana akaweke ukomo wake. Bwana aweke ukomo wake. Kama ni maneno yao, Bwana akakomeshe. Kama ni magonjwa, Bwana akakomeshe. Kama ni vifungo, Bwana akakomeshe. Mungu ali hai, Mungu ashikae maagano, anageuza mateso yako, anageuza aibu yako, anageuza umateka wako. Bwana ni Mungu wa kukomesha. Mungu anaweza kukomesha, na leo anataka akomeshe. Anaweka agano la kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Naomba nikwambie mtoto wa Mungu, pana nchi njema mbele yako, pana nchi njema Mungu ameiandaa, pana nchi njema yenye ushindi mbele yako. Bwana anasema geukeni, pana nchi njema mbele yenu, maana mlipokaa kwenye mlima huu imetosha. Nami naambia Bwana Mungu ali hai, kwa habari ya maisha yako, mateso uliyopitia, enough is enough. Kwenye ndoa yako, mateso ya ndoa imetosha. Mateso ya biashara imetosha. Mateso ya kukosa kazi imetosha. Mateso ya kuonewa na nguvu za giza, mizimu na mashetani ya kila aina, imetosha kwa jina la Yesu, imetosha. Bwana anafanya agano na wewe leo. Ni vizuri umuingize Bwana kwenye agano kwamba Baba, imetosha. Nuhu akaona Bwana, ndugu zangu waliangamia, familia yangu iliangamia, wakwe zangu waliangamia, hata kama alikuwa biashara iliangamia, akasema Baba, naomba jambo hili. Hapana, Mungu akasema moyoni mwake, sitaiangamiza dunia tena. Sitaiangamiza tena kwa gharika. Imetosha. Imetosha. Sitaangamiza tena kwa gharika. Mateso hayatainuka mara ya pili. Hayatainuka mara ya pili. Na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, kama Bwana ashivyo, mateso hayatainuka tena mara ya pili. Ingia kwenye mwaka wa furaha. Ingia kwenye mwaka wa ushindi. Bwana akamwambia wana wa Israeli, huu utakuwa ni mwanzo wa miezi na ni mwanzo wa mwaka kwenu. Ni mwanzo wa miaka. Umeishi miaka ya mateso, huu ni mwanzo wa mwaka furaha. Umeishi miaka ya kuaibishwa, kudhalilishwa, kuna watu umedhalilishwa, umekuwa ni wa kudhalilika kila mwaka, huu ni mwanzo wa miaka. Umekuwa ni mtu wa kulia mwaka mzima, kuna watu ni wa kulia tu, na kuna mama yeye ni wa kulia tu, huu ni mwanzo wa miaka yako. Bwana anasema enough is enough. Kuna mambo unadhalilika kwenye ndoa yako, mwanaume anakuona kama takataka, huu ni mwaka wa furaha yako, huu ni mwaka wa ushindi wako. Makahaba wanaomteka mume wako, imetosha. Mungu anakomesha leo. Mungu anakomesha leo. Mungu anakomesha leo. Anakomesha leo. Mateso. Kutokuoa kwa vijana wako. Kutokuoa kwa vijana wako. Hawataki kuoa. Huu ni mwaka Mungu anakwenda kufuta aibu ya vijana wako. Watakwenda kuoa. Watakwenda kupata wake. Heshima itarudi juu ya nyumba yako. Heshima inarudi juu ya familia yako katika jina la Yesu. Heshima ya Mungu ikae juu ya nyumba yako. Vijana wako washakuwa kubwa, wanakwenda kuoa. Heshima inarudi. Binti zako waliokuwa kubwa ambao wamekuwa waolewi, wamekataliwa kuolewa, hawataki aina wanaume. Mungu anakwenda katika jina la Kristo kuvunja ukomo. Analeta ukomo wa mateso, analeta ukomo wa mateso. Binti zako itasikika tena sauti ya shangwe na sauti ya vigelegele na sauti ya harusi kwenye nyumba yako, na sauti ya harusi kwenye nyumba yako. Utabeba vijukuu vyako, utabeba vitukuu vyako, utabeba watoto wako. Hakuta
wametokea kuharibu mimba wala kuzaa mapooza, wanakwenda kuolewa. Kazi yako inakwenda kuimarika, kampuni yako inakwenda kuimarika, maana leo Bwana anaweka upinde wa mvua, Bwana anaweka ukomo wa aibu. Mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, aibu haitainuka tena kwa mara ya pili. Jenga msimamo, weka tumaini na moyo wako. Mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa neema hiyo. Basi nenda nikaombe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Nuhu, sitaweka tena gharika, sitaangamiza dunia tena kwa gharika, sitaua kila chenye mwili. Kwa kadri nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Majira ya kupanda utavuna pia ulipopanda, kwa jina la Yesu. Kila ambapo utatia mkono wako utakwenda kuvuna. Mungu ameachia baraka hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali utakapoanzisha jambo litakwenda kustawi katika jina la Yesu. Acha niombe sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, mfalme mfalme na Bwana mabwana, naitukuza jina lako Baba. Asante kwa sababu ya agano la ukomo wa mateso kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye maisha yetu. Baba, unakomesha vita hata milele. Wewe ni Mungu unasema mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili. Nami ninaomba kwa ajili ya mtu anayenisikia, kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia, kwa ajili ya kijana wako anayenisikia, nikiwa ni mtumishi wako sahihi Baba, natangaza katika jina la Yesu, kila mateso aliyopitia, kila aibu aliyopitia, kudhalilika alikopitia, kuonewa alikopitia, kuchekwa alikopitia, mateso yote, aibu yote, mapito yote aliyopitia, hayatainuka tena kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba upinde wako wa mvua ukapite kwenye ulimwengu wa roho, ukaweke ishara winguni, ukaweke ishara ya agano kwamba mateso, mauti haitainuka tena, kama ambavyo Bwana ulifanya agano la Ibrahimu la kumtoa ndani aibu, kama Bwana ulivyofanya agano pamoja na Kaini na Kaini ukamtoa ndani ya mauti. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, ukafanya agano pamoja naye, ukaziangalia sadaka zake, ukaione harufu nzuri ndani ya sadaka zake, ukaridhike na harufu nzuri ndani ya sadaka zake za wanyama safi na ndege safi. Baba, ukaangalia maisha yake leo, katia ukoma wa mateso sawasawa na dhamira iliyomo ndani ya moyo wake, sawasawa na dhamira iliyo ndani ya moyo wake, kwamba enough is enough, kwamba imetosha. Ni wewe Bwana uliyesema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Ni wewe Mungu uliyesema kwamba geukeni, pana nchi njema mbele yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuingiza mtoto wako huyu kwenye nchi njema iliyo mbele yake, namuingiza kwenye nchi njema iliyo mbele yake, maana sasa imetosha. Alivokaa kwenye aibu imetosha, alivokaa kwenye kudhalilishwa imetosha, pana nchi njema mbele yake, nchi iliyojaa asali na maziwa, nchi ambayo Bwana unamuingiza mtoto wako, nchi sio na aibu, nchi sio na kudhalilika, nchi sio na kuonewa. Mungu mwenye haki, Mungu uliye hai, ninamtenga mtoto wako leo na kila gharika ambalo shetani amelituma kwake. Namtenga mtoto wako leo na kila aibu ambayo shetani ameachia juu ya maisha yake. Namtenga mtoto wako leo na kudhalilika ndani ya familia, kuzalishwa na kuachwa, wanaume waliompa watoto na wakamchimbia, leo namtenga na hiyo aibu. Fanya jambo katika jina la Yesu. Aibu ya kutokuelewa, kuzalishwa na kuachwa, Baba namtenga na hiyo aibu, namtenga na hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo. Aibu ya kufanya kazi bila kuona mafanikio imetosha, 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 imetosha. Naomba Baba Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, Mungu wangu na baba yangu, kwa msaada wako na neema yako, leo tunaweka agano la ukoma mateso, agano la ukoma aibu, agano la ukomo magonjwa, agano la ukomo wa kushambuliwa na nguvu za giza, kurogwa ndani ya familia, kuonewa onewa ndani ya familia, kudhalilishwa ndani ya familia, kudhalauliwa na mume, kudhalauliwa na makahaba walioko nje. Imetosha, imetosha, imetosha kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Nashambulia sasa mashetani wa kila aina, majini wa kila aina,
mizimu ya kila aina, mapepo ya kila aina waliotesa maisha mtu huyu, leo imetosha kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Alivokaa ndani ya mapito hayo, alivokaa ndani ya aibu hiyo, imetosha katika jina la Kristo. Nafungua maisha mtu huyu leo, nafungua na mtenga, na mtenga na wamisi waliotesa, natenga maisha yako na kila mauti iliyokuwa mbele yako, na kutenga maisha yako na kila kudhalilishwa, na kila aibu, na kila vifungo, na kila mapito, leo nakutenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na sadaka zako zikawe ni harufu ya kuridhisha mbele za Mungu, na Mungu akasema moyoni, kuanzia leo mateso juu yako hayatainuka tena kwa mara ya pili, hayatainuka tena juu ya nyumba yako. Aweke ishara na agano na wewe, agano la kufuta aibu kama alivyofuta aibu ya Ibrahimu, agano la kufuta aibu kama alivyofuta aibu kwa Ibrahimu. Maisha yako imarishwe, naachia baraka juu ya nyumba yako, ninaviendea vifungo vya maisha yako, na vitangazia vifungo vya maisha yako. Yale mateso mliomtesa mama huyu miaka mingi, Bwana amesema imetosha. Leo kwa jina la Yesu, Bwana akutenge na Wamisri waliotesa maisha yako, akutenge na mashetani waliotesa maisha yako, akutenge na laana iliyotesa maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru yeye mgonjwa uzima kwa mifupa yako, uzima kwa mwili wako, naachia baraka za kudumu ndani ya maisha yako. Bwana afanye agano la ukoma wa mateso, natangaza kuanzia leo, kuanzia leo mateso hata inuka mara ya pili katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru baraka na ushindi juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia baraka juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Iwe ni ukoma mateso juu yenu katika jina la Yesu. Amen. Karibu Debi. Amen. Karibu. Basi Mungu abariki sana. Amen. Karibu David. Amen. That was very powerful. Powerful. Very, very powerful. Watu wa Mungu. Sana. Mimi binafsi nimebarikiwa sana. Ni somo la nguvu sana. Tazama, Mungu ameweka maagano usiku wa leo juu ya maisha yenu, na mateso hayatarudia tena kwa mara ya pili. Tunaelekea mwaka mpya, na Mungu ataanza kujibu majibu yenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hata Mungu ataanza kuwashushia gharika majibu yake. Utaona maajabu kuanzia Januari na kuendelea. Basi tumefikia mwisho, na washukuruni sana kwa kuabudu nasi. Tunafunga kwa Zaburi 23 mstari 6. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. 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 Damu ya Yesu afunike usiku wa leo. Tukutane kesho asubuhi kwenye ibada ya asubuhi. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana kwa kuabudu nasi, na usiku mwema. Amen. Askofu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mwena usiku mwema huko. Amen. Asante sana. Asante sana. Amen. Amen.